Marada! Sirende berna madi ya miraba na baha mumbahe mwana ziwana o arimi sabana presidenti eni mahala ulio kartujiniwa ezendongo uzifanya sirende berna madi nuni tamanie eni mwana shana wa masansusi utivano gazija abaha inu ngarparao madame kamal fauzi Thank you.
yemruma hangu kaedi wahamada habudu yeni bahami ajumra lirengwa ni masalmi la lutamania yemrumsha hae madam lija utina zandi silitahani lutamania sisi nemruma hae keni wahamu ajumra abahanga zonuga madam abdillahi jafar Mama Kami. Ah,
Ya la mujer.
Thank you.
Nasire. Ye connexion de Chawa. Mama Yasini na mdada Yasini wenifahamu wa jumla. Madam Kamali, harangele jumla. GCDF. Wanzani watukufu murilungao wakati daunu wo sena babi harma mvumzi o redera sale maharibi jere jelani.